Mambo ya mabarabara, tumekubaliana. Kuna yale tutaanza hivi karibuni, kuna yale tutafanya hapo katikati, lakini barabara zote tumekubaliana na tutahakikisha kwamba tunayatekeleza. Zaidi ni ile barabara ya kwenda ngeni ya pale. Hiyo barabara tumesema sana. Hiyo barabara lazima tufanye na tutafanya karibuni. Na hizi zingine zote, na pia tunakubaliana lazima tuwaunganishie hii barabara ya kutoka hapa na Nyuki kwenda pale Rumuruti ndio muweze kuendelea na kazi zenu. Tumekubaliana pia mambo ya maji, kwa sababu maji ni ya muhimu. Na katika mpango wetu wa serikali ya Kenya, tumekubaliana mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Mumesikia vile tumetangaza. Jana tumezungumzia kwa kirefu, tumeongea hata pamoja na magovernors wetu, tumeongea pamoja na viongozi wale waliotutembelea kutoka bunge na senate, vile tutakuwa na hiyo mpango ya maji. Tuko na dam ya Rumuruti, tuko na dam ya Pesi, ya upande ile ingine itaunganisha kule Nyandarua na hapa Laikipia. Tuko na dam ya hapa na Nyuki, Kahurura, ilikuwa inaitwa Wimiririe siku ingine. Iyo tutapanga pamoja. Na tuko na zile dams ndogo ndogo ambazo vile vile tumekubaliana na viongozi wenu, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mko na maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo yenu, na vile vile maji ya kupanga mambo ya irrigation, ndio tuweze kuzalisha chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya.